Mwenyezi Mungu aliye juu, tunakuja mbele zako tukikushukuru sana kwa uhai na nafasi hii ambayo umetupa ili tupate kufanya mafunzo kuhusu neno lako na haswa kuhusu mada hii ya laini ya matengenezo, tupate kujua mahali tulipo katika historia ya ulimwengu huu. Na tunaomba utuongoze tunapoanza adhimisho, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Katika mafunzo ambayo yamepita hapo awali, tumekuwa tukiweka misingi ya mada hii ya laini ya matengenezo. Tulisema tutaangalia mada hii katika vigezo vine. Ya kwanza tukasema tutaangalia maana ya laini za matengenezo. Alafu pili tukasema tutaangalia maana ya mada yetu laini za matengenezo. Pili tutaangalia msingi ama muundo wa kimsingi. Tutaangalia muundo wa kimsingi wa laini za matengenezo. Na tatu tutaangalia laini nne kuu za matengenezo. Na mwisho tutafanya hitimisho. Hivyo tulisema kwamba katika mada hii tutaichanganua ama tutaiangalia katika vigezo hivi vine. Tutaangalia maana, muundo wa kimsingi wa laini ya matengenezo, laini nne kuu za matengenezo, na baadaye tutaangalia hitimisho. Kwa hivyo katika siku ya kwanza tuliangalia maana na tukajaribu kuonyesha kwamba laini za matengenezo ni hatua ambazo Mwenyezi Mungu huchukua katika kujaribu kutoa watu wake katika hali ya giza na kuwaleta katika hali ya nuru. Kwa hivyo hatua zile ambazo Mwenyezi Mungu huchukua ndio tunasema kwamba ni laini ya matengenezo huanza pale. Jambo la pili katika kuangalia mada hii tulisema ni kuangalia muundo wa kimsingi wa laini za matengenezo. Tukaenda katika kitabu cha Danieli 12 mstari wa 4, tukatumia fungu hili kuonyesha muundo wa kimsingi. Tukaonyesha kwamba wakati mwingi katika Biblia watu wa Mungu wamekuwa katika mateka, umbidisha Mwenyezi Mungu raise a servant ama messenger, mjumbe ambaye huja ili kupeana mwito kwa watu wa Mungu walio mateka kutoka pale na kuanza kutengenezwa. A period of reformation begins. Kwa hivyo katika sehemu ya tatu, katika kuangalia muundo wa kimsingi tukasema kwamba mara mingi huwa kuna wakati mambo yamefichika ama unabii fulani umefichika haueleweki. Na katika kipindi hiki ni kipindi cha giza ama darkness, na inafika mahali ambapo Daniel anauta wakati wa mwisho. Na katika wakati huu wa mwisho kunakuwa na mwito. Mwito huu ufanywa na mjumbe ambaye Mwenyezi Mungu ame-raise up ili kujaribu kuleta matengenezo katika watu wake. Ujumbe huu unaanza kufunuliwa ama ufunuzi wake, the unsealing of this message, huo unafanyika katika wakati wa mwisho. Na Kristo ndiye huwa yule ambaye anafunua mambo haya inapofika wakati wa mwisho. Kwa hivyo ufunuzi ama the unsealing inapoanza, tukasoma nukuu kutoka 18 Mark 15:2 ambayo Nabii White anazungumzia kuhusu wakati wa mwisho ambapo Mwenyezi Mungu hutuma ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe huo wa malaika wa kwanza si ujumbe tu hutumwa, bali pia
kuna mjumbe wa ujumbe ule. Ujumbe wa malaika wa kwanza upata kufanya kazi yake, na njiani upata kuunganishwa na ujumbe wa malaika wa pili, baadaye na ujumbe wa malaika wa tatu, na ujumbe wa malaika wa tatu uweza kufanya kazi yake hadi tamati. Na unapomaliza kazi yake, inakuwa kama tumefika wakati wa milango ya rehema kufungwa, ama close of probation. Hivyo tukasema kwamba tangia wakati wa mwisho hadi milango ya rehema inapofungwa, huu wakati wote kutoka wakati huu wa mwisho hadi ujumbe wa malaika watatu unapomaliza kazi yake, ni kila ambacho kinafanyika katika historia hiyo ni a period of reformation, ama ni kipindi cha matengenezo ambapo Mwenyezi Mungu anajaribu kuleta ujumbe ili kusaidia watu wake kutoka katika giza. Na matengenezo haya upata kuafikiwa kutokana na kupeanwa kwa injili ya milele, the everlasting gospel, ambayo tuliona ni package yake, ama inahusu ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Baadaye tukaweza kuangalia kigezo cha tatu ambacho kinazungumzia kuhusu laini nne kuu za matengenezo. Katika laini nne kuu za matengenezo tukasema tutazungumzia Israeli, Israeli ya kale na Israeli ya kisasa. Tukasema Israeli ya kale tunaangalia katika sehemu mbili. Tunaangalia katika mwanzo wake na katika mwisho wake. Na kwa kutumia kanuni ambayo tulijenga kutoka kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10, kwamba Mungu utangaza mwisho kutokana na mwanzo, hivyo ilitubidisha kwanza kuangalia historia ya wana wa Israeli, mwanzo wao na mwisho wao, alafu baadaye ni Israeli ya kale, baadaye tuangalia Israeli ya kisasa. Israeli ya kisasa ambayo vile vile tutaigawa katika sehemu mbili. Tutaangalia mwanzo wake na mwisho. Na hapo katika kipindi kilichopita tulianza kuangalia mwanzo wa Israeli ya kale. Tukaanza kuangalia historia ya Abraham, jinsi vizazi vyake vingekuwa katika mateka katika miaka 400. Baadaye tukaangalia Moses, Musa, ambaye ndiye mjumbe wa ujumbe wa malaika wa kwanza ambaye Mungu aliraise up ili kwenda kutoa watu wake katika mateka. Baadaye Musa anakufa na kazi inaendelezwa na Yoshua. Katika kuangalia mwanzo wa Israeli ya kale, tulijaribu kuangalia kipindi ambacho walikuwa katika giza kule Misri katika miaka 400. Na tukasoma Mwanzo 15, tukasoma kitabu cha Ellen White, Wazee wa Kale na Manabii, 258 aya ya pili. Na tukajua kwamba katika kipindi hiki ambacho wana wa Israeli walikuwa katika mateka nchini Misri, kila ambacho Ellen White alisema katika nukuu hii ni kwamba walipata kusahau sheria ya Mwenyezi Mungu, ambayo ni sheria aswa ile ya Sabato. Kwa hivyo watu wa Mungu wakawa katika hali ya giza ambapo hawaelewi sheria ya Mwenyezi Mungu aswa ile sheria ya Sabato. Vile vile kukawa na affliction na slavery, watu wakawa mateka na kunyanyaswa ama kusumbuliwa wakiwa nchini Misri. Miaka hii 400 inapokaribia kuisha, tukaona kwamba tunafika wakati ambapo Musa anazaliwa. Na tukasoma kitabu cha Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza kuendelea, tukaona kwamba Musa anapozaliwa, inaashiria kwamba tumefika wakati wa mwisho. Na mbona tunasema hivyo? Kwa maana anapozaliwa, tulisoma nukuu hapa ambayo wazazi wake wanatambua kwamba
Musa huenda akawa kwamba yeye ndiye atakuwa mkombozi. Kwa hivyo Eli yote alituambia kwamba wazazi wa Musa ambaye ni Amram na Jokbed kwamba walikuwa wanafahamu kwamba kulikuwa na unabii wa miaka 400 na ulikuwa karibu unaisha. Na katika wakati wa kuzaliwa kwa Musa kulikuwa na ile sheria ambayo ilikuwa imepitishwa nchini Misri kwamba watoto wa vulana wakizaliwa wauliwe. Na Musa anapozaliwa mzazi wake anapomwangalia anaona ni mtoto mzuri. Na hivyo anamwangalia anasema labda huenda huyu akawa ndiye atakuwa mkombozi. Kwa hivyo tukaona kwamba wakati wa mwisho unapofika Musa anapozaliwa kunakuwa na kuongezeka kwa maarifa. There's an increase of knowledge. Na watu wa kwanza ambao wanapata kuongezeka kwa maarifa ni wazazi wake Musa ambao wanaelewa kwamba tunakaribia wakati wa ukombozi. Na kama tunakaribia wakati wa ukombozi, huenda ikawa mtoto huu wetu ndiye atakuwa mkombozi. Kwa hivyo tukazungumzia kuzaliwa kwa Musa ambako kuliashiria kwamba wana wa Israeli walikuwa wamefika katika wakati wa mwisho, a time of the end. Na tukasema tukifika wakati wa mwisho, Ellen White katika nukuu hii akasema kwamba kila ambacho Mwenyezi Mungu hutuma katika ulimwengu ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Na ujumbe huu hauji tu wenyewe bali huja na mjumbe. So there is a messenger who brings a message. Kwa hivyo Musa anapozaliwa inaashiria kwamba wana wa Israeli walikuwa wamefika wakati wa mwisho. Their time of the end. Na tunaanza kuona an increase of knowledge ya ujumbe wa malaika wa kwanza. Ujumbe wa malaika wa kwanza katika historia hii ni ujumbe ambao unasema kwamba miaka ya kuwa mateka inaisha na sasa ni wakati wa kutoka matekani twende nchi ya uzuri ya Kanani. Kwa hivyo kunakuwa na kuongezeka kwa maarifa si tu kwa wazazi wa Musa bali pia kwa wazee wa Wayuda, the elders of the Jews. Nabii wetu anasema kwamba pia walipata maarifa kwamba wana wa Israeli walikuwa wamefika wakati ambapo ukombozi ulikuwa umekaribia. Tukaangalia tukaona historia ya Musa bila anavyofanya mtundo wake, anaishi miaka 40 katika nchi ya Misri, baadaye anaenda Midiani ambapo anaoa Zipora, anapata watoto wawili. Na siku moja anapofanya kazi ya kuchunga kondoo, sauti ya Mungu inamjia na anapewa mwito. Mwito huu ni Mwenyezi Mungu anamuita ili aje ajihusishe na kazi ambayo anataka Mwenyezi Mungu ampatie. Kwa hivyo Musa anapewa ujumbe na ujumbe huu ni ule ule ambao wazazi wake walikuwa wameanza kuelewa, ni ule ule ambao wazee wa Israeli ama wa Yuda walikuwa wameanza kuelewa kwamba miaka 400 karibu inaisha na ukombozi unakaribia. Kwa basi Musa anakuwa zaidi ya mjumbe ambaye analeta ujumbe wa malaika wa kwanza kule Misri. Anapoleta ujumbe huu anasema kwamba it's now time ya kutoka matekani twende nchi ya Kanani kulingana na unabii ambao ulikuwa umepeanwa ama ahadi ambayo ilikuwa imepeanwa na Mungu kwenda kwa Abrahamu. Kwa hivyo katika historia hii tunaona kwamba kuna ujumbe wa kiunabii. It's a prophetic message ambayo Musa anapewa na Mwenyezi Mungu anapokuwa katika ule msitu ambao unachomeka. Kwa hivyo ni ujumbe wa kiunabii ambao huja na mjumbe huyu wa ujumbe wa malaika wa kwanza. It's a prophetic message yenye inaanza kukua unsealed. Ufunuzi wa ujumbe wa malaika wa kwanza. Na ujumbe ni kwamba wakati wa kuwa mateka umeisha na sasa ni wakati wa kutoka matekani tuanze kwenda Kanani. Musa anapoleta ujumbe wa kiunabii, ujumbe unapokolewa vizuri na safari ya kutoka matekani inaanza. Na Musa sasa anakuwa yeye ndiye kiongozi wa wana wa Israeli. Kwa hivyo tukasema mambo matatu ya muhimu kwamba katika wakati wa mwisho kunakuwa na ujumbe maalum. Ujumbe huu maalum huwa ni ujumbe wa kiunabii, si ujumbe wowote. Jambo la pili ambalo hufanyika katika wakati wa mwisho na historia hiyo ni kwamba Mungu hutuma mjumbe ambaye ataleta ujumbe huu. Na jambo la tatu ni kwamba tunapofika katika wakati wa mwisho Mungu huanzisha
vuguvugu. There's a movement that God begins. And na vuguvugu hili ndilo linakuwa responsible kwa watu kupata uhai. So you have no option ukifika wakati wa mwisho other than following the voice of God, and the voice of God inapatikana katika vuguvugu lile ambalo Mwenyezi Mungu amepata ku raise up. Kwa hivyo baada ya Musa kuleta ujumbe huu Misri, watu wakausikiliza, wakaamua wanatoka. Sehemu nyingine ama hatua nyingine ambayo tunapata katika line hii ya matengenezo, sasa tunaona kwamba watu wameanza kutengenezwa hatua moja baada ya nyingine. Kwa hivyo hatua nyingine ambayo tunafika kabla ya baada ya Musa kuleta ujumbe wa kiunabii ni bahari ya Shamu ama the Red Sea. Na katika the Red Sea tunaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa pili, Paulo anachukua historia hiyo ambayo ni ya kiasili na anaifanya iwe ya kiroho, ana spiritualize. Na anasema kwamba walipovuka bahari ya Shamu, ilikuwa ni ubatizo ambao walipata pale kwenda kwa Musa. Kwa hivyo bahari ya Shamu ikaashiria ubatizo. Na tukafanya tuangalia mafungu kadhaa ambayo yalionyesha kwamba ubatizo unaweza kuwa kiashirio cha ujumbe wa malaika wa pili. Kwa hivyo tunaona pale ujumbe wa malaika wa kwanza ushaanza kazi na njiani unaunganishwa na ujumbe wa malaika wa pili. Kwa hivyo ujumbe hizi sasa zinaendelea kufanya kazi. Lakini muda tu wamevuka bahari ya Shamu, majaribu yanaanza ama jaribio linaanza. A test begins. So tunaona kwamba wanapovuka bahari ya Shamu, wanaingia katika jangwa. Wanaingia katika jangwa, na Ellen White anaita kuingia huko katika jangwa, anasema kwamba ni the wandering in the wilderness. Wanaanza kuzurura katika jangwa ama jangwani. Kwa hivyo na wanapozurura wanapata kwamba hakuna maji, na hapa ndio wanajaribiwa kuhusu imani yao. Na jaribio hili katika jangwa ni kwamba wanajaribiwa, lakini they begin failing. There's a failure of the people. Baadaye kuna kupewa kwa sheria kumi, na wanapopewa sheria hii kumi tena kuna kujaribiwa kwingine hapa. Musa ameenda mlimani, watu wamebaki chini ya kitovu ama pale chini katika mlima, na wanangoja Musa. Na wanapomngoja Musa anachukua siku mingi kabla hajarejea. Kwa hivyo Musa anapochukua siku mingi ama juma mengi, inatambulika kwamba watu wanachoka kungoja, they lose patience, hawakui watu wa subira. Kwa hivyo kwa sababu hiyo tena hapa wananguka ule mjarabu ama mtihani ambao Mwenyezi Mungu amewapatia. Wanafeli kwa sababu gani? Kwa sababu kule Misri walikuwa wamezoea kuona a god ama a deity. Walikuwa wamezoea kuona kwamba the deities ni watu ambao wako visible, watu ambao wanaonekana, ama miungu, ama yule mtu ambaye ana uwezo mkubwa ambaye ni Mungu ama miungu, ni vitu ambavyo tunaabudu tukiangalia. Kwa hivyo they had been accustomed to this, they had this mindset kwamba Mungu lazima awe kitu ambacho unaona kwa macho yako. The process za Musa anapoenda na pale mlimani, wanakuwa wanaona kwamba ni mawingu tu na nuru fulani iki flash. So at that time wanaangalia, wanaona kwamba sasa tujazoea kuona Mwenyezi Mungu ambaye hatumuoni. Kwa hivyo tumezoea Mungu ambaye tunamuona, a visible God. So because of that wana fail again in that waiting time. Hatua ingine tukaona kwamba inafika wakati ambapo sasa Musa amefika mahali Mwenyezi Mungu akamwambia tena maji hayako, watu wameanza kunungunika. Sasa zungumza na mwamba, na ukizungumza na mwamba huo utapata maji mnywe. Musa akaenda, badala ya kuzungumza na mwamba, kwa sababu watu walikuwa washaanza kunungunika kuhusiana na uongozi wake, akagonga mwamba ule mara mbili. Ikawa kwamba Musa kama kiongozi pia amefeli. Kwa hivyo hapo awali tumeona kwamba ni watu ambao wamefeli mara mbili.
Baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wakafeli jangwani kwa sababu hakukuwa na maji, wakaanza kunungunika. Musa akienda mlimani kwenda kupewa sheria, watu wanangoja, wanachoka, they lose their patience, na baadaye pia wanafeli. Kwa hivyo, unapofika hapa katika tulisoma nukuu hizi kutoka Patriarchs and Prophets, tunaona kwamba Musa pia anafeli kama kiongozi, kwa sababu ameambiwa azungumzie mwamba, badala ya kuzungumza anaugonga, na ikawa kwamba amefeli, na hapo akazuiliwa, kwamba Mungu akamwambia kwamba hataingia nchi ya Canaan. Na baada ya hapo wanafika mto Jordan, na katika mto Jordan kunakuwa tena na kuasi, there's apostasy at the Jordan. Kuna kuasi ambao unafanyika katika mto huu chini ya uongozi wa Musa. Musa anakuwa bado ndiye kiongozi, na mambo kutokana na wanawake wa Kimidiani wanakuja, wanaleta usinzi katika kambi ya wana wa Israeli. Na muda baadaye Musa anakufa, na anapokufa kunakuwa na kubadilisha kwa uongozi. Uongozi unabadilishwa. Sasa inakuwa kwamba Yoshua ndiye anachukua usukani kuendeleza kazi ya kukamilisha matengenezo baina ya watu wa Mungu, ama kazi ya kuwaelekeza watu wa Mungu hadi wafike Canaan. Na katika wanazungushwa katika jangwa miaka 38, na wanapofika tena katika kivukio kile cha mto wa Yordani, sasa inakuwa kwamba Joshua ndiye anaongoza watu wa wana wa Israeli kuvuka mto Yordani. Na baadaye wanavuka, wanaenda katika the city of Jericho, wanaangusha mji ule. Na wanapoangusha mji ule, tunaona kwamba watu wa Mungu wanaanza kutangamana na watu wa mataifa, the Gentiles. Na niposa tukasema kwamba katika mada hii ya laini za matengenezo, azimio kuu ama lengo kuu la Mwenyezi Mungu ni kuchukua watu wake kutoka mateka, awafanyie reformation, wakisha kuwa reform, awapatie kazi ya kujaribu kueneza ujumbe wake kwenda kwa watu wa mataifa, pia na waje wamwelewe ama waanze kumwabudu Mwenyezi Mungu wa ukweli. Baadaye katika kitabu cha Yoshua 7 tunaona hali ya usinzi tena, there is covetousness. Na covetousness hii inaletwa kutokana na Yoshua na watu ama yale makabila 12 ya Israeli, kwamba hawaangamizi wale watu ambao walikuwa wanaishi nchini Canaan wote. Wanapiga wengine wanabakia pale. Wanapobakia pale, wanakuwa ni kama the thorns, wanakuwa kwamba ni wale ambao wanasumbua wana wa Israeli kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kweli. So that is what we looked at some few presentations ago. Tukaona kwamba Israeli ya kale ilianza hivyo, Mungu alikuwa na mjumbe ambaye ni Musa, baadaye kwa na transition to Yoshua. Na tukasema historia hii is a history of failure, ni historia ya kuanguka, mtihani au mjaribu ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amewapatia. Kwa hivyo sasa tutachukua wakati wetu tuangalie mwisho. Huu ni mwanzo wa Israeli ya kale. Tutachukua siku ya leo tuangalie mwisho wa Israeli ya kale, na baadaye tutaangalia mwanzo wa Israeli ya kisasa.
Kwa hivyo, kwa kifupi tumesema laini ya mwanzo wa Israeli ya kale inaanza miaka 400 ya mateka inapoisha wakiwa Misri. Ni miaka 400. Tunakuja kwa wakati wa mwisho, time of the end. Tukasema hapa ni kuzaliwa kwa Musa. Baadaye kuna kuongezeka kwa maarifa, kuna kuongezeka kwa maarifa. An increase of knowledge. Then baadaye kuna hapa tulisema kuzaliwa kwa Musa ni ufunuzi umeanza kufanyika kuhusu ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa hivyo kuna ufunuzi, unsealing of the first angel's message, na kuna kuwa na increase of knowledge, kuongezeka kwa maarifa. Baadaye ujumbe wa malaika wa kwanza unaweza kutiwa nguvu, what we call the first angel's message empowered, ama kutiwa nguvu kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, first angel's message. Unaweza kutiwa nguvu. Hapa ni wakati Musa ameleta wasa ujumbe, amepatana na Mungu, akapatiwa mwito, akaleta ujumbe wa kuambia watu wa Mungu watoke Misri waende Canaan. Kwa hivyo hapa kuna mwanzo wa vuguvugu. A movement begins and there is a leader. Now the leader ni Musa. So there is a message ambayo inafunuliwa, and sealing of the message. Kuna movement inaanzishwa pale, alafu baadaye kuna a leader, uongozi, Mungu anaweka uongozi pale. The first angel's message inapewa nguvu, Musa sasa anakuja na ujumbe. Wanatoka na safari inaanza. Safari inapoanza wanavuka bahari ya Shamu. Wanapovuka bahari ya Shamu, baadaye wanaingia katika jangwa. Na wanapoingia jangwani kunakuwa na a test, kuna jaribio. There's a test and this test they fail. Wanafeli. Baada ya kufeli test hiyo, tena wanafika katika mlima wa Sinai. Na katika mlima huu wa Sinai, bahari ya Shamu tukasema kuna ubatizo. Ubatizo unaashiria kwamba ujumbe wa malaika wa pili umefika na umeanza pia kufanya kazi. Wanafika mlima wa Sinai, tena kuna jaribio ile la kumngojea Musa akiwa mlimani, tena wanafeli. Baadaye wanakosa maji, wananungunika, na Musa pia anagonga, kuna kugonga mwamba badala ya kuzungumzia mwamba anaugonga. Na hapa Musa kama kiongozi pia anafeli. Baadaye wanafika mto Yordan. Nakuwa Yordan, kuna kuasi. There's a prostitute at the Jordan. Sababu wameinfluenziwa na the Midianite women through Balaam. Za hapa, tukasema kwamba, tena kuna kuasi na bado Musa ndiye kiongozi. Baadaye Musa anakufa. Na sasa katika historia hii ya Yordan kwenda mbele, tutapata kwamba kiongozi mpya amechaguliwa. Na kiongozi
kiongozi wa zamani hapa alikuwa ni Musa. Hapa kwenda mbele kiongozi ni Yoshua. Kwa hivyo Yoshua amechukua usukani. Baadaye wanaenda, wanakuja, wanavuka mto Yordani tena. Baada ya kuzunguka jangwani miaka 38, wanafika mto Yordan ambao ni kivukio, wanavuka na wanaenda vizuri kwa uongozi wa Yoshua. Baadaye wanaangusha mji wa Yeriko. Hapa tumesema kwamba wanaanza kuinteract with the Gentiles, watu wa kimataifa. A good example ni Rahab ambaye alikuwa ni kahaba. Na baadaye katika Joshua chapter 7 kuna covetousness. Na historia hii inakuwa ni historia ya failure. Historia ambayo watu wana faili hawatimilizi kazi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka watimilize. Kwa hivyo baadaye wanakuwa nchini Canaan, na wakiwa Canaan kuna kuasi ambayo inaendelea kwa muda mrefu. There's an apostasy that goes on, na kuasi huku unaendelea hadi tena wanachukuliwa Babylon, Babeli, kwa miaka 70. Hii ni another captivity. Baadaye wanatolewa, wanapotolewa kutoka nchini Babylon, historia hii inakuwa kwamba ni historia ambayo Mungu analeta manabii. Nabii wa mwisho katika Agano la Kale anakuwa ni Malaki. Na Malaki anapozungumza unakuwa ni wakati mrefu sana, almost 400 years until Yesu azaliwe na vile vile Yohana. Kwa hivyo Yesu na Yohana wanapozaliwa, hawa ndio sasa wanaanzisha historia ya kuisha ama mwisho wa Israeli ya kale. Kwa hivyo sasa tutakuwa na historia hiyo hapa. Malaki, nabii wa mwisho katika Agano la Kale, amezungumza. Muda umepita takriban miaka 400. So basi there is a period of time, it's almost 400 years ambayo imepita. Na katika historia hii kutoka wakati wa Malaki hadi wakati ambapo hapa ni kuzaliwa kwa Yesu, Yohana na Yesu, ambayo ilikuwa inaashiria ni wakati wa mwisho, the time of the end. So kutoka historia ya nabii wa mwisho katika Agano la Kale Malak hadi kuzaliwa kwa Yohana na Yesu, hawa ni karibu miaka 400. Na tukasoma nukuu katika kitabu cha Christian Experience and Teaching, ukurasa ulikuwa ni 239, haya pili. Yaliyote anazungumza, anasema kwamba wakati huu ulikuwa ni wakati wa giza, a period of darkness, na watu wa Mungu walikuwa wameingia katika matekani chini ya Warumi. So the people of God were in captivity under the Romans in this time. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yohana na Yesu kuliashiria kwamba watu wa Mwenyezi Mungu, Israeli ya kale, wamefika a time of the end, ambapo wangetarajia kwamba Mwenyezi Mungu angeanza kuwatoa katika hali ya mateka kama vile alivyotoa Israeli ya kale wakitoka Misri. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yohana na Yesu ni kwa muhimu sana, kwa sababu kuna ashiria watu wa Mungu kutolewa matekani kutoka kwa Warumi, na haswa kutoka mateka ya kutolewa ufalme wa Mungu jinsi ulivyo. Tutasoma mafungu machache na nukuu fulani, alafu tutaendelea. Tuone jinsi watu wa Mungu wa Yuda walitakiwa kuelewa vizuri kwamba kuzaliwa kwa Yesu na Yohana kulikuwa kunafaa, kunaashiria kwamba wakati wa mwisho umefika na Mungu ameanza kujaribu kufika watu wake karibu, awatoe katika giza, awalete katika nuru. Tutasoma kitabu cha Luka
kitabu cha Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 67 kuendelea hadi 77. Luka anasema, "And his father Zacharias was filled with the Holy Ghost and prophesied saying," Yohana amezaliwa na babake Zekaria tunaambiwa kwamba amejazwa na Roho Mtakatifu na akatabiri ama akapeana unabii akisema hivi kwamba abarikiwe Mwenyezi Mungu wa Israeli kwa maana yeye amezuru na kuokoa watu wake. Kwa hivyo katika kuzaliwa kwa Yohana, babake Yohana ambaye ni Zekaria anazungumza maneno ya muhimu sana. Anasema kwamba amebarikiwa Mwenyezi Mungu wa Israeli kwa sababu yeye amezuru, he has visited, amezuru na he has redeemed his people. Ni jinsi ipi ambayo Mwenyezi Mungu amezuru na kuwaokoa ama to redeem, kuwajaribu kuwakomboa watu wake, ni jinsi ipi? Kwa sababu hapa Yohana amezaliwa na kuzaliwa kwake ndio kunafanya Zekaria anze kupeana unabii huu. Alafu anasema verse 69, anasema kwa sababu ame raise up a horn of salvation for us in the house of his servant David. Zekaria anatabiri akisema kwamba Mwenyezi Mungu amechimbua pembe ya wokovu katika nyumba ya mtumishi wake Daudi. Kwa hivyo nataka tuelewe kwamba Zekaria anapopeana unabii huu hazungumzii Yohana katika unabii huu, anamzungumzia Yesu. Kwa sababu anasema Mwenyezi Mungu amechimbua pembe, a horn of salvation, pembe ya wokovu katika the lineage, katika familia ya Daudi. And all of us know Yohana atokani kutoka familia ya Daudi. Yohana ni mtoto wa Zekaria na wao wanatoka kutoka familia ya Lawi ama Walawi. Lakini katika unabii huu ambao Zekaria anauzungumzia katika Luka 1:67, 68, 69, anajaribu kutuonyesha kwamba Yohana amezaliwa ndio, lakini Yohana si yule ambaye anakuja kukomboa ama si yeye ambaye Mungu atatumia kweli kuokoa watu wake. Yohana ni yule tu atakayeandaa njia na kuna mwingine atakuja. Unabii huu wa Zekaria unaangazia sana Yesu Kristo bali si Yohana. Kwa hivyo katika mstari wa 70 anasema kwa jinsi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu alizungumza kutokana na manabii wake watakatifu kutangia misingi ama kuanza kwa ulimwengu. 71 anasema ya kwamba sisi tupate kuokolewa kutokana na maadui wetu na kutokana na mikono ya wale ambao wanaotuchukia. Nataka tuanze kuangazia unabii huu wa Zekaria kiundani. Zekaria anasema kwamba Mungu amechimbua pembe ya wokovu katika nyumba ama familia ya Daudi. Na kwamba ni kutokana na pembe hii ya wokovu ambapo Mwenyezi Mungu amezuru na kuwakomboa watu wa Yuda. Lakini vile vile anasema kwamba Mungu alikuwa ametabiri kutokana na manabii wa zamani kwamba itafika wakati ambapo Mwenyezi Mungu atawazuia watu wake wa Israeli kutokana na kuharibiwa ama kuwa attacked by the enemies. Kwa hivyo Zekaria anapoangazia unabii huu wa Yesu Kristo anasema kwamba tumepata mtu ambaye atatukomboa kutokana na maadui wetu na kutokana na mikono ya wale ambao wanatuchukia. Hivyo ndivyo anasema katika mstari wa 73 ama 2 na 1. Mstari wa 72 anasema to perform the mercy promised to our fathers and to remember his holy covenant, kwamba Mwenyezi Mungu ametukumbuka na anajaribu kutimiza ahadi alizopeana za huruma kwa mababa zetu hapo awali. Verse 73, the oath which he swore to our father Abraham, kwamba ile ahadi ambayo alikuwa ama kiapo ambacho alikuwa amepeana kwa babu yetu ama baba yetu Abraham. 53 anasema, 54 anasema that he will grant us that we being delivered out of the hand of our enemies might serve him without fear, kwamba
Zekaria anazungumzia anasema kwamba umefika wakati watu wa Mungu kukombolewa kutokana na maadui wao, save them from their enemies. Tukifika mstari wa 76 anasema, and thou shall be called the prophet of the highest, for thou shalt go before thy face of the Lord to prepare his way. Ukifika 76, Zekaria sasa anamleta Yohana. Zekaria kwa unabii wake anamzungumzia Yesu, inafika mahali anamzungumzia Yohana. Katika mstari wa 76 anasema kwamba Yohana amekuja, lakini yeye tu atakuwa ni yule wa kuandaa njia kwa yule mwingine ambaye atakuja, na huyo mwingine ambaye anaashiria hapa ni Yesu Kristo. To prepare the way for his ways. Verse 77 anasema, to give knowledge of salvation unto his people by the remission of their sins. Kwamba umefika wakati wa mwisho, na wakati wa mwisho utapeanwa na maarifa. Utakuwa na increase of knowledge about sin, remission of sin. Utapeanwa na maarifa kuhusu na jambo hili la kusafishwa kutokana na dhambi zao. 78 anasema, kwa sababu ya huruma wako Mwenyezi Mungu, umetuzuru sisi. 79 inasema, to give light to them that sit in darkness, in the shadow of death, to guide our feet into the ways of peace. Zekaria anasema jambo la muhimu sana kwamba umefika wakati wa mwisho, na kuzaliwa kwa Yohana na Yesu Kristo kutapea watu wa Mungu nuru. Wale ambao wamekuwa akikaa katika hali ya giza. Kwa hivyo nataka tuelewe kwamba katika laini hii ya matengenezo, tumefika wakati wa mwisho, tumeona kuzaliwa kwa Yohana na Yesu, na tumesema kwamba hawa wawili wana ujumbe. Kwa hivyo yule ambaye anazaliwa kwanza ni Yohana, na Yohana sasa ndiye anakuwa mjumbe wa ujumbe wa malaika wa kwanza. Tusoma nukuu kudhihirisha kwamba katika historia hii ya mwisho wa Israeli ya kale, hapa tunazungumzia mwisho wa Israeli ya kale, kwamba katika historia hii ni Yohana ambaye anakuwa ni ishara ya ujumbe wa malaika wa kwanza. Is the symbol of the first angels. Mesema yendi atahubiri ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa hivyo tunatarajia kuona watu wakielewa ama kukiwa na kuongezeka kwa maarifa kwamba wakati wa ukombozi umefika. Na watu wa kwanza kuwa na maarifa haya ni wale wachungaji, the shepherds. Na mamake Yesu ambaye ni Mariamu, vile vile na babake Yohana ambaye ni anazuriwa na malaika na anapewa maarifa kuhusu kazi ambayo hawa wawili watafanya. Sasa nataka tusome nukuu fulani. Kwa hivyo hadithi ya kuzaliwa kwa Yesu vile vile tunaweza isoma kutoka kitabu cha Mathayo sura ya kwanza 18 kuendelea, tuone jinsi wana wa Israeli walifika katika wakati wa mwisho hadi 25. Sasa tumezungumzia kuongezeka kwa maarifa, na watu ambao wanapata kuongezeka kwa maarifa ni wachungaji. Kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa 314 kuendelea. Vile vile kitabu cha Desire of Ages, kuanzia ukurasa 60 kuendelea. Itakupatia makundi ya watu ambao walipata kuongezeka kwa maarifa kwamba Yesu amezaliwa na vile vile Yohana amezaliwa. Baada ya kufika wakati wa mwisho, kuzaliwa kwa Yohana na Yesu,
Na inafanyika wakati wa 4 BC. Yesu na Yohana wamezaliwa. Kumeashiria kwamba tumefika wakati wa mwisho. Kumekuwa na kuongezeka kwa maarifa asua wachungaji. Sasa, katika historia hii, tunakuja katika sehemu hii hapa ambayo kuna ubatizo na kuna the second angel's message. The same time kuna empowerment of the first angel's message. Kwa hivyo ujumbe wa kwanza umewadia. Unapofika hapa, ujumbe huu wa kwanza unapata kutiwa nguvu. Unakuwa na kuongezeka kwa maarifa. Sasa ujumbe wa kwanza unakuwa empowered. Ujumbe wa kwanza unatiwa nguvu. And at the same time, ujumbe wa malaika wa pili unawasili. Na hapa kulikuwa na ubatizo, bahari ya Shamu. Hapa ni ubatizo wa Yesu Kristo. Ubatizo wa Kristo. Na hii inafanyika mwaka wa AD 27. Mwaka wa 27 baada ya Kristo. Kwa hivyo, katika ubatizo wa Kristo, ni sawa na ubatizo katika bahari ya Shamu. Hapa tumesema ujumbe wa malaika wa kwanza unatiwa nguvu. Ujumbe ambao Yohana amekuwa akihubiri kwamba naandaa njia na yule ambaye anakuja ni mkubwa kuliko mimi, ambao amekuwa akihubiri ujumbe wa malaika wa kwanza. Sasa umetiwa nguvu, ujumbe huu umetiwa nguvu, na nitaonyesha jinsi ambavyo umetiwa nguvu. Jana tulizungumzia katika kipindi kilichopita tulizungumzia Ufunuo 14. Tukazungumzia ujumbe wa malaika wa kwanza ambao tukiangalia kwa undani tunaweza kuona sehemu tatu za jumbe za malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Tukasema katika ujumbe wa malaika wa kwanza kuna sehemu tatu, kuna sehemu vitatu. Kwanza kuna kile cha kumcha, to fear God. Pili kuna kile cha kumtukuza ama kumpa utukufu. Fear God, give him glory, kwa sababu saa ya hukumu, the hour of judgment is come. Tulipoangalia hatua hizi tatu, tukasema kwamba huu ni ujumbe wa malaika wa kwanza, lakini ndani yake tunazoona hatua tatu ama three steps. Now these three steps tukasema kwamba pia zinaweza ashiria jumbe tatu za malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kwa hivyo ujumbe wa malaika wa tatu ni ujumbe ambao unahusu hukumu. Ujumbe wa malaika wa pili unahusu giving God glory, kumtukuza. Ujumbe malaika wa kwanza unahusu kumcha Mwenyezi Mungu. So this is fear, this is glory, this is hour of judgment. Na nataka tuelewe ni jinsi ipi Yohana anakuwa ni kiashirio cha ujumbe malaika wa kwanza. Yohana amekuwa akihubiri nini? Tutasoma katika kitabu cha Luka mtakatifu, the book of Luke, chapter 3, Luka, sura ya 3. Tutangalia the ministry of John. John amekuwa akihubiri nini? Tuone jinsi Yohana amekuwa akihubiri ujumbe malaika wa kwanza. Na mbona tunasema kwamba yeye ni ishara ya ujumbe malaika wa kwanza? Tunaambiwa katika sura ya 3. Verse 3 nasema, mstari wa 3 nasema, Yohana akakuja katika nchi ya Yordani akihubiri kuhusu ubatizo na kutubu kwa dhambi. Kwa hivyo Yohana ujumbe wake ni kuhusu ubatizo na kutubu kwa dhambi. Alafu akifika mstari wa 6 anasema kwamba katika watu wote muone kwamba wokovu umefika, ama watu watauona wokovu wa Mungu. Katika mstari wa 7 anaambia watu, anawaambia nyinyi kizazi cha joka ama cha nyoka. Nani amewaambia ama nani amewapatia onyo kuja katika kubatizo ama ubatizo huu? Nani amewapatia onyo? Mstari wa 8 anasema mleteni matunda ambayo yanaashiria kutubu dhambi. Mleteni matunda ambayo yanaashiria kutubu dhambi. Na msije mkaanza kusema kwamba sisi ni wazao wa Abrahamu, kwa maana Abrahamu atajisimamia mwenyewe, atawasimamia nyinyi. Katika mstari wa 9, nataka sasa tuangalie mstari wa 9 kuendelea.
Yohana anapeana mfano wa mti. Anasema mstari wa tisa, anasema hivi: and now also the axe is laid unto the root of the trees. Every tree therefore which bringeth not forth good fruit is hewn down and cast into the fire. Katika mstari wa tisa anatumia fumbo ama a parable, anatumia mithali. Anaambia watu kwamba kama kuna mti hapa na mti huu hauleti matunda, hauleti fruits, basi mti huu ni nini imewekwa hapa chini? Kuna axe ama shoka. Ile shoka imewekwa hapa on the roots, katika msingi ama katika mizizi ya mti ule kumewekwa shoka. Na shoka hii kazi yake ni ipi? Ni kukata mti wowote ambao hautoi ama hauzai matunda. Kwa hivyo anasema there's an axe and this axe is there to cut. Inakata mti ambao hauleti matunda. Nataka muone ujumbe huo wa malaika wa kwanza, it's the same thing. So you fear God, this is the same as the axe. There's an axe here. Now giving God glory is bearing fruits and the judgment is cutting. So Yohana anakuwa ni kiashirio cha ujumbe wa malaika wa kwanza. Hata tukiangalia ujumbe wake mwenyewe ni ujumbe ambao unafikiana na ujumbe katika ujumbe wa malaika wa kwanza. Anasema kwamba there's an axe, there's a fear of the God ambao ni glorify God, upeana matunda kama wewe ni mti, na usipotoa matunda utakatwa. Lakini ukipeana matunda hautakatwa. So there is a judgment. Alafu kuna fire. The same pattern tuliona katika kitabu cha Ufunuo 14. The first, second, the third angel's message, then kunafuatia na harvest, na some things are burnt in the fire. Kwa hivyo tumeonyesha, mbona tunasema kwamba Yohana ni kiashiria ama ni mtu ambaye anaashiria ujumbe wa malaika wa kwanza katika historia hii. Tutapeana nukuu moja nyingine katika kitabu cha Early Writings 259, na tutasoma katika darasa lijalo. Kwa hivyo tutapata kuomba tumalize kipindi chetu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana tunapopitia laini hizi za matengenezo. Tunapata mwanga mkuu jinsi ambavyo ulijihusisha na watu wako katika historia za awali. Azimio ama lengo kuu ni sisi pia tujifunze jinsi ambavyo unataka tujihusishe na wewe, ama tuwe na uhusiano ulio vipi na wewe katika nyakati hizi za mwisho. Endelea kutuongoza tunapoendelea kuchanganua mada hii. Tuongoze katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina.